predictable with Jonato. Harakisha jamani, harakisha nawe. Tumeshinda tumekupigia simu, acha nikuletee kiti. Weston, what's happening? Amekuwa mgonjwa tangia juzi. Shida ni nini? Sijui walia kifua, sijui migongo, sijui shingo. Mimi mpaka na Weston, are you okay? What's happening? But I'm feeling kama she's okay. Wewe usiseme hivyo na mwenzako yuaumwa. Temperature is fine. Ako sawa temperature. Wewe emu kwa. No, here you need to feel the heat with your hand. But uko sawa? Sloan, you okay? Uko sawa? Nasikia uko sawa. Hey, mama yangu. Makubwa. Ndo wagonjwa wanapimwa kwa hivi siku hizi. Shida ni nini? I feel like I have too much heat up. Lakini sana sulono kivai. Unafaa uvae nguo ambazo zinakufunika. Misha mwambia mtu mgonjwa. Na hii baridi yote yuvaa hivi. Hapa daktari hapa. Wapi? Unasikia uchungu? Yeah, hapa. Unachaji na mimi. Hai. Uone mori mori kukalie goma. Wapi pengine? Hivi daktari unifinya hapa. Hai. Alisema anasikia toba. Alisema nimejianza lini? Yes, daktari. Amekuwa hivi hapo daktari. But mimi sisikii uko na shida yote. Hapa nasikia uchungu hapo maji liko na finya. Hii. Hai. Mimi binti wa watu. Uko na allergy yote tu Nairobi hii. Uko na allergy yote? Sina allergy, sijui kwa nini najihisi. Tena sio kifua na kuuma. Sasa imekuwa mama yangu. Toba. Unasikia ndio nakuja kuyaona Nairobi hii. Mimi nasikia uko salama. Hapana, hapo nyuma. Kawe mulu waruko we. Ehe, wapi he hapa? Mimi nasikia uko salama. Lakini kwa mesa wafiu mundu. Haka. Lakini why is my heart beating so fast? No, yeah. I don't like this one. This one is too cold. It's affecting my chest. Ah. Sasa si ndo tunagombana nayo? Here, daktari, here. Hapa. Na hapa? Hai, Sudon. Wewe sawa? Hapana. Nye mbona mimi naona mwenda sana. Si ulisema unaumwa na kifua. Tena imefika huko kwenye nyonyo zako. We go to the hospital. No, what, admitted? No, you need you need to be professional. You just need to lean back and understand that my back is hurt. Naweza ita daktari mwingine pro nini huo mwe. Wapi? Hapa kwa mgongo. Sinasikia uko sawa. Hapa. Wapi? Hapa kwa mgongo daktari. But you are okay? Me, yeah, I find you okay. I cannot see any problem. You are okay. Ili ya hii shida ili mwanza lini huyu? Siku tatu mtu amelia kifua na mgongo. Haya ya hapa na hapa siyajui na yasikia leo. Na sasa kumbona na kumua hivyo? Wewe nini? Wewe wacha. What's your point? Why are you disrespecting me? Ehe, shida ni gani? Shida ni gani? Mimi hapa sioni ugonjwa huu. Wewe wacha shindwe. Shida ni gani? Daktari. Ni nini? I just wanted to see you. Ha! Pukoroyo. You've done a good job to come and see me. So I'll just deposit 50,000 in your account. Thank you for coming to see me. So you are not sick? No, I'm not sick.
Amina, ifungulia gate. Na mimi hiyo 50,000 nitakapoipata na mimi ni gari yake kaka. Ni sawa sawa, nimeelewa vile ulikuwa unataka. Asante. Nifungulie gate. Ya wewe usiwe. Ah, nifungulie gate Amina. Ana nifungulie gate. Wewe. Na ndio ana nifungulie gate Amina. Samahani. Hebu niambie shuga yangu. Hayo ni mambo gani unafanya? Haya kuhusu. Haya ni husu. Unieke hapo umenibabaisha siku tatu hizo. Roho ikipenda imependa. Imependa, wewe mtu mkubwa simwambie. Asa daktari hapa. Oh, hapa. Jamani hapa. Ushamba huo. Ha. Mimi nafikiri bosi wangu mtu mzima, kumbe ushamba. Nenda huko kamalize kuosha. Naenda shoga yangu lakini sikia mgongo. Si ungemwambia mpaka haga ya kuuma. Utamuona peke yangu kwenye hospitali. Toba. Toba.